sasa nianze kupoteza pesa yangu ya Januari siji nini nisema yote nikuje na kununulia maua. Yaani unasema tu maua ndio unataka. Sasa nataka maua na. Hakuna maua mimi napatiana. Kama ni chakula ikose kwa nyumba useme ni chakula. Lakini maneno ya maua mimi sipati. Sasa unateta. Ah, hii maneno ya maua mimi sitaki. Maneno ya maua sitaki. Nimesema maua, maneno maua. Hiyo weka nini. Wewe ndio useme nanunulia hata viatu. Basi ni bei ya nguo. Nguo nasema nguo nyekundu. Mimi natoa nguo nyekundu wapi? Mimi kama duka. Nguo nyekundu lazima iwe nyekundu. Eti Valentine nguo. Wezi baya papo. Sikununulie mimi nguo ya Valentine. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nataka kama na watoto wanalebea shule vizuri na mimi sasa tumepitana hiyo maneno. Unaona vile watu wamejaa hapa. Ni school fees. Hakuna watoto. Mimi hata sijui. Ai! Angalia. Mimi nabea mwa mimi wezi ni bai. Kuonyeshana unajua wale walioana jana. Sisi tumekaa na wewe miaka 16. Nasema tunaonyeshana angalia vile watu wako hapa wana. Wala wengine hata hawafikiri. Ama tuache na kitu. Kaa hapa chini vile wengine wamekaa hapa ni Umuru Park. Akibesi ni bei tu maua. Hakuna kitu kusema maua. Mimi siwezi patia wewe maua. Basi ni bei ya nguo. Na mimi sitaki hapa. Kwani mbona wewe unataka maua na nguo? Nataka nguo yangu. Mimi kwani umeona hapa hakuna unatembea bila nguo? Hizi ni zimezeeka. Wacha mimi niende nikuletee maua. Kaa hapa tulia na mimi. Si unaona wale wamenunuliwa maua? Wale na mimi ni, mimi nakuletea maua mzuri yenye unaweza enda ukimaliza Valentine unaenda hata unapika nayo chakula. Sio tena kule. Maua ina gani? Nakuletea maua surprise yenye unaweza kula nayo hata ugali. Maua ile yenye najulikana hata Januari haitambui. Aya sawa. Mimi nakuletea maua mzuri sana. Wewe tunia. Eh. Nakuletea maua. Eh. Hawa wanawake wa siku hizi eti yao maua, maua, maua. Yaani mimi sijui huyu mwanamke amenizoea eti Valentine sijui nini. Si akule hii sukuma. Eti mimi sasa nimpelekee nimnunulie maua. Natoa wapi na sukuma zimejaa hapa kwa shamba. Okay sijui nini nini. No, unanunulia nini Valentine mwanamke? Eti oh sijui nini Valentine. Valentine ndo nampelekea sukuma. Akimaliza maneno ya Valentine na apike nayo ugali. Shika maua yako. Maneno, hiyo maua ndio unatumia Valentine tena utumie kupikia watoto. Hatuta unanibea sukuma kama nini? Maua. Sasa mimi ninafanya namna gani? Umenizoea sana. Sasa wacha nikuulize. Wacha lazima nikuonyeshe mapenzi ya. Hivi nini unanipatia? Sasa wacha nikuulize. Si ni sukuma nimekuletea? Ninakaa sukuma. Si ukimaliza si maua ni maua. Hii si maua. Kwani maua inakaa? Hii ni mboga. Umenizoea. Sasa wacha nikuulize. Wewe. Sasa wewe kwani wacha nikuulize. Valentine kwani ulikuwa unataka nini? Unasikia da kupika ugali. Umenizoea. Sasa sasa wacha basi hiyo mapenzi yako. Mimi sitaki mapenzi yako. Sikuachi. Sikuachi. Sitaki mapenzi yako tena mimi. Wewe sitaki mapenzi yako. Wewe mimi sitaki mapenzi yako. Sasa mimi kama sasa lazima nikununulie maua mzuri. Sitaki hiyo mapenzi yako. Weka na hiyo mapenzi yako. Tafuta mwanaume mwingine. Mimi sitaki. Kama hutaki kukula sukuma unakula maua utapika nayo. Weka nayo. Kaa nayo hiyo maua yako.